Hatimaye mtazamaji wetu, siri na kile ambacho kimeweza kimefichwa kwa wakati ama kwa muda mrefu kimeweza kujulikana leo hii kuhusiana na kile ambacho Rais William Samoei Ruto ameweza kugundua kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya mwaka mmoja tu baada ya kuingia uongozini. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi, mtazamaji wetu Profesa Herman Manyora, alisema kuwa Rais William Samoei Ruto atahitaji kutoa makubaliano mazuri ya kisiasa kwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ikiwa analenga kushinda tena uchaguzi wa mwaka wa 2027. Amani Manyora alishiriki mtazamo huo kwenye kipindi cha hivi majuzi cha podcast yake, akisisitiza kwamba Ruto anatambua umuhimu wa kushughulikia kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party kwa tahadhari, sawa na jinsi viongozi wa awali walivyoshughulikia hali hiyo. Manyora pia alielezea maoni yake kuwa uamuzi wa rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta kushiriki katika kupeana mkono na Raila Amolo Odinga haukuwa ishara ya uadilifu, kwamba Kibaki hakuwa mpumbavu kushughulikia ama kushirikiana na Raila Amolo Odinga kwa jinsi alivyoshughulika, na kwamba Uhuru Kenyatta hakuwa kiungo dhaifu wa kupeana mkono kwa Raila Amolo Odinga. Mchanganuzi huyo mwenye tajriba ya masuala ya kisiasa alizidi kufafanua kwa Rais William Samoei Ruto ametambua hitaji muhimu la kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya uongozi bora wa taifa. Ili kufikia hili anaamini kwamba kuunda makubaliano na upinzani wake wa muda mrefu ni jambo muhimu zaidi. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa natarajia na taarifa zingine zaidi.